Leo siku ndani ya Madi TV. Najuta mimi jamani. Kerere kimeniponza. Mungu msamaria wema mboo. Jamani. Tusiangalie tu kama namba. Maarifa. Hekima, busara ulizonazo zitumie hapa. Na hili jambo lisitoke nje ya nyumba yako. Na Grace. Na Grace. Sara. Nani alikwambia pete bei kwa sonara? Hebu rudisha pete yetu bwana. Wewe kuja hapa. Wewe. Pendo. Na ungesubutu kunishika. Wewe. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.